Rasterman. Rasterman ni nani? Rasterman ni mtu aina gani? Na reggae music ni muziki wa aina gani? Nasikia leo tuko na rasta mmoja hapa. Kwanza kabla tuanze, nataka tueleze jina yako, anaitwa nani? Kwa majina yako unaitwa nani? Kwa majina naitwa Rasterman wa Bomba Clothing Boy. Mimi ni mdogo wa Rasta. Wewe ni sasa hivi kukuambia reggae music, wewe unaelewa reggae music ni nini? Reggae music mimi naielewa kwa sababu ni reggae ambayo inakupatia mawaida mazuri. Kuna reggae inaweza kukupatia mafundisho mazuri, uwe kama mwanakwaya wa kanisani, lakini wanatumia kwa kirasta. Lakini urasta si nywele, urasta ni akili. Sasa nikuulize, ngoma gani ilifanya ukapenda reggae? Mimi ngoma ilifanya mimi nikapenda reggae, by the way, ngoma ilikuwa hivi. Kuna ngoma ilikuwa na nilikuwa nafuatilia ngoma kama sa roots hapo, zilikuwa zinanipigia ma message zingine safi wakati nimeboeka wala nimekosewa. Mimi nikitulia hapo hivi, mimi naona tu niko sawa. Ndio tujue ni mrasta kamili. Imba tukaka chorus kamoja reggae yote unajua. Yeah. Niko fit pavalusu ja in a way for Jamaica. Why you sitting in a laila. By the way, nina wimbo mingi sana, lakini si mimi niliimba, lakini najitoa. Tu ya rasta. Yeah.